Karibia, karibia customer ujionee simu. Simu aina zote. Simu zetu ni original. Kuona ni bure. Kuenda na simu ndiyo pesa. Karibu customer. Karibia, karibia customer ujionee simu. Ah, mzito. Umekam? Karibu sana mtu wangu. Mali ndio mpya zimeingia. Sasa ndio zimeingia tu. Akanika Note 8, akona RAM ya 7. Akanika Spark 5 Pro. Nikambichi, sasa ndio kamedunda. Ndio kaona mara. Unataka cheki? Laka hapa. Nikakili kwa mpya, usikaita hivi hivi. Sasa hii mangapi? Unataka cheki? Cheki bene. Cheki bana kaguza hivi usikie. Unakasikia? Kabaya. Acha nione. Nikamali. Iko aje hivi sasa. Ah, sio najua hii mambo ya packaging mtu wangu. Hydrosophia imetoka sports pale kwa kampuni. Kwa kampuni unacheki? Oh, nimeipata. Kipakio unajua zinakuwa na mavitu 1 2. Okay. Lakini kama ni kasafi, wacha uone. Acha kivinyo kwako. Lighting yake iko poa. Niongezee umecheki? Mali ni safi mzae. Iko fit, iko nakaona aje? Sasa ni mangapi hivi? Ah, aka hivi. Aka kwa shop mtu 1 2. Lakini sasa tutaongea. Yoka mbichi kako na RAM ya hii? Chini ya hiyo. Chini yake. Chini ya hiyo. Hapo tunaongea, wewe ndio unasema uko na ngapi? Wewe chukua ka 10 hivi ama 10 mtu wangu ni mama. Acha nikujenge 11. 11k. Karibia customer. Fanyia na 10 mama. Sawa, acha nikujenge tu na 10 juenda kwa customer wangu wa kwanza, si ndio? Sasa umesema uko na nini? Uko na cash ama? Nakutumia tu sasa. Unanitumia? Sawa. Siniweke namba. Leo nikuwekea tiketi. Karibia customer ujione simu. Ndio hiyo. Ndio tuma. Acha nikufungie, si ndio? Ama kuna kitu unaweza beba? Acha nikufungie mzito. Kwenda na simu ndio pesa. Umesema wewe unaishi wapi? Kwa hizi maeria? Mimi niko tu mtaa. Unaishi hizi maeria? Hata mimi ni wa huku. Inaita. Na kwa ngapi hivi daily eh? Inaita jina Steve. Steve Kamau. Fiti. Ndio hiyo ngama hali. Ishaingia umeipata? Nilikuwa nadhani niko na karatasi. Umepata sina mtu wangu. Acha tu nibebe tu. Hapo sawa, big up man. Fiti, si ndio? Wazi. Hapo wanaume ni kujengana. Anakuletea tu ma customer. Hapo sawa. A few moments later. Ya Buddha. Oya. Fasi. Kuja uone bana. Eh? Smart five guy. Simu. Ndio hii bana. Wewe ni mnoma wewe. Ya machine bana. Siwecha hata nini? Leo ni mneti. Ina umeagukia. Wewe. Nini? Nini? Huyu jamaa amenipima aje? Ngiri 10. Woo!